Ninakupenda yawe, ninakupenda yawe, ninakupenda yawe. Huyu mtoto amemaliza kweli homework na mwalimu alimwambia afanyange homework. Joyce, kuja hapa. Joyce, umefanya homework? Hapana. Kwa nini? Hakuna. Lala chini. Hautaki homework kufanya? Watu, marafiki, akina vijana, watu wote ambao mnanisikiliza, ambao mnanifuata, ambao mna like, mna comment, mna share video zangu, nataka kupeleka huu wakati nikuwashukuru nyinyi wote ambao mnasimama nami, mnasimama nami mkinitumia SMS, mnasimama nami mkiniuliza maswali, mnasimama nami mkinifuata, mnasimama nami mkiwa mnapendezwa na hii kipindi chetu. Nataka kupeleka huu wakati nikuambia watu wote hivi, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu umeona hili jambo ambalo limetendeka. Huyu ni mtoto mdogo ambaye nimeuliza kama amefanya homework, na ni ndugu yangu, ni dada yangu, sorry. Na huyu dada yangu nimemfanya kumtumia kama vile Yesu alivyosema ama alivyonena, la kwamba kama hujarudi kama mtoto hautaingia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto huyo nimemcharaza. Venye nimemcharaza nikamumaliza akafika pale, akakimbia venye nimemwita akarudi. Lakini watu, sisi kama vile tuko wakubwa, mwenzako akikukosea ama amenena neno mbaya kwa saidi yako, unaweza ukakasirika mwaka mzima, hata akiita jina lako hautaki kujibu, hata akikusalimia hautaki kujibu, hata akikuuliza kitu hautaki kujibu. Lakini unaona mtoto unamchapa sahi, akifika pale unamuita anarudi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, watu wake Mungu, tunastahili ukue kama watoto. Mwenzako akikukanyanga, reply sorry. Mwenzako akikukosea, reply sorry. Usikuwe na roho ngumu, usikuwe na roho ya mawe, kuwa na roho ya nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao mnasikiliza hili neno, ninaomba la kwamba tukuwe tunasimama kama watu ambao Yesu alichagua, ambao tunapata yeye, ambao tunapata njia zake. Turudi tukuwe kama watoto. Njia zetu zikanane kama za watoto. Ukuwe na akili ya kusamehe haraka, ukuwe na roho ya kusamehe haraka, usifuatilie sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wake Mungu, tukae kama tunakaa saidi za watoto wadogo. Venye mnaona unamfanyia jambo anasahau haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, watu wake Mungu, neno hili liwajenge, neno hili liwafanyie vizuri, neno hili liweze kuwatumikia maishani mwenu. Tufuatane nanyi katika kipindi ambacho kinaenda kurudi, mkiwa mnatufollow katika hii channel. Kila siku tunapost hapo video mpya, kila siku, kila siku. Sasa wewe kazi yako tu ni kuenda hapo uangalie video ambayo tumepost, na Mungu atakupa baraka. Lakini ukiangalia watu wake Mungu, usiangalie tu ukaifungua, ukakosa kuilike, ukakosa kucomment, ukakosa kusubscribe. Watu wake Mungu, kazi yako tu ni kufinya subscribe, ni kufinya tu like, ni kufinya tu share. Share hii video. Kama wewe unaweza ukaisikiliza, pia rafiki yako anaweza kuisikiliza. Kama wewe unaweza ukaisikiliza, mama yako anaweza kusikiliza, baba yako anaweza kusikiliza, ndugu yako anaweza kusikiliza. Watu wake Mungu, tufanye hivyo kwa uzuri wetu sisi wote. Kwa jina la Baba na la Mwana. Amen.